Tuleta au, utaki ya santi mama. Sidhani ya tizimefurahi sana. Mpenye mulipita exam. Mama, santi. Mama, tutuleta simbo. Sasa ni swimming pool. Tukure, tujibabe. Mungesho wakabushi, sidiyo? Mutu waedi ya kuni ya nyubani. Iye? Sawa, sawa, mama. Hello, hello, hello. Haya! Hello! Karibuni, karibuni, karibuni sana. Mapenaisi tulota. Habari, tumendio nimekuja hapa na nimeelesewa huku. Nataka wa, hii ni ya watoto eh? Hii ni ya watoto. So huyu na huyu ni hapa. Haa, jine pale. Mami, depend, mko sawa. Depend, netwe. Mami, yali nifunza pia. Ah, they are very nice. Aya, to, wataenda hivi wako. Inajua kama mamu. So cha muhimu kwanza, ni kulipa kwanza. Kabisa siasi kakwani mlazari naeza kuja ni swimu buni. Ni kusema tu. Anazari sina pesa. Mamangu kwa matu, mamangu kwa matu. Nina pesa so wanaswimu hivi ama kuna mafasi? Wanaswimu mafasi kwa sababu wezi baidi. Lakini tu mafasi kamidhi, kamiso, isiku. In costume. Hakuna swim in costume, staki usherati nebi ya shigana. Aya, wewe unaswimu na tukena hapo kusa. Na gifati. Uko sawa. Yes. So, kila mse ni miaine tu peke yake. Atikini? Miaine kila mtu miaine miaine. Four. The best, actually hiyo ndo ile bei ila kwa mazuri juu. Fanya nini? Hapa next, mam, kuna mam, ya 600. Juu, tuko wengi, hey. Naweza mlipisha hata 350 basi. Choka na kuu, 400 ni ya nini? Sina kuswim, as in hiyo ndio tunachaji. Kwa nini, sijaleta watu baptism, kila asuruti na huku wewe. Sijaleta watu baptism. Lakini ni rates to plus. Kwa nini nakuja, kwa nini, iko na roho mtakatifu hii maji? Iko refined. Ni find gani? Acha. Mimi na float tu. Ah, for 400. And the economy. You are better be joking. You better be joking. Niko na 50 mwisho. 50 water 50. 50 kwani maji ni nini? Maji nimeacha nyumbani ni nini? Najua. Ama ni junior brew. Mama unatoa. Una hata swimming pool vile zinakaa plus ile aina ya maji wana swimming. Ah, acha tuingie tu float. Swimming pool ya last year ilikuwa 200. So ukimwambia 50 atuwezi. Nishike tena. Mam, unataibisha. Uko na pesa? Uko na pesa? Mimi niko na flota, mam. Ile pesa nishu na nkwali. 50 water, dakika biribiri. Basi weke miguu, 20. Mawesi? Mwisho? Iyo ndio benye, tuko nayo ya miende peke yake. Ata upugusi. Sumuambia 300 bro ndivyo to swim. 300 natoa wa Afrika ya chana shimugorokaga. Tuadani tukakure. Mutu, nuona muto ule kakarura muto. Muta swim kwa muto. Ah, wewe to vio wa muto. Tulipita mtiani mama. Mabanyo afiki bei. Mabanyo afiki bei. Tuko na muto. Unataka kulicha hapa? Tuko na muto karura pale wataswim haraka haraka. Eta kwa kakoi. Kakoi. Musaenda. Hapa kama mfiki bei basi. Kuja utusi. Nikie? Hakuna. Twende utusie chakula. Ni nani atatusie chakula? Nakuja kuuzia pia. Haya, twendeni. Musikasirike hata amukupita sana. Kwani mulipita sana? Twende tukakule chakula. Enjoy, mam. Twendeni. Mam, tutakula chips. Sasa kuswim haita haina health. Basi mimi nataka chipo, mam. Kuswim haina health. Unaelewa? Unaweza swim ukufe na ukienda kama uju kusim. Siko nataka kusim, nataka kufloat. Mama tulikuwa tunataka kula chakula kama huna mtu wewe unajua kuswim. Tulikuwa umesema swimming ni unajua kuswim hata ni dhambi. Kwa sababu unaonyesha ushi yako huko ndani kwa sababu. Sasa nakuambia before tutoke home tumekosa balance. Eh, watu waitishe chakula. Sita wakasilisha tena. Nataka pork na nataka juice ile nyingine. Mimi nataka kama soda. Chipo kuku. Eka chakula hapa kwanza uwahudumie. Yaani ndio chote tunasafisha na meza ule klasa. Ulikuwa wapi kama hujasafisha? Pole. So mtahabu. Uwapea kila kitu wanaweza taka. Juice ile ya box ya plastic na nilete soda. Mimi nataka chipo kuku, soda, juice. Huyu nilipata na msugu. Unaweza thani si wangu ni wangu. Mami nataka rice. Rice? Huyu akuragi sana and beef. Beef. Nyama choma. Zikiwa nusu, usikatanishe nusu, uragi sana. Pork, ade, chips. Nyama choma, kuku, chips. Mingi minda kula. Mchele, kila kitu walete. Wee, mulete yake, ona. Huku hivi so zote, tunalipanga kwanza kabla tukuje. Aina problem. So, mbati ya huyu nakuja gapi? Mbati ni kuonyeshe. So, umesema ngapi zama? Rice, beef. Rice, beef, aha. Na soda.
na soda. Mm. Hakuna mtu anataka uji ni dada kachuru. Oh, uji aha. Mm. So umesema rice beef. Mm. Aha. Next. Nataka pork. Aha. Ni sile ya box hivi. Sini copy. Unipatie soda. Na kukukoda. Sim copy. Okay, okay. Na maji baridi. Haya. Aha. Next, next. Mimi nasema chipo kuku mchele nyama githeri ugali. Eh, asa utakula hivyo kastana dokole yoguo. Atapaka githeri. Wewe unataka hey, acha. Acha kama acha sasa. Haitaka, haitaka. Na wewe mam, yako ya mwisho? Mimi kauji tu ka kasuri kauji. Uji. Mm. 6000. Eh! Mam ni nini? Mam kwa nini wa cheap sana? You guys are very cheap. Yeah, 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 food to kulanga. Wacha just. Huyu anajua anaweza chekesha. Tunde food to kulanga sisi tuende. Unaweza chekesha. Nipe favorable price. Mam so eh. Mam. Pesa ni gapi? 6000. Kwa 6000. Mam ulipewa na 10k. 6000. Kira. Si ulipewa 10k tulipie food tuende. Ah mama ata una 6000. Eh 6500. So uliambiwa to spoil mam. 6000. Kira ninaongea. 6000 ni ya nini haswa? Ah ni ya kila kitu yenye umeorder. Juu ya nini? Kwani ni busi mupi? Kwani nanunua busi? Hii hata hii si ni kuku mingi sana ni ninunue kuku. Mam, babaji sana tukule. Nataka nikupea 10000 mam. Ah. Na tumepata. Ni ulipewa. Si alisema uto spoil na. Haya. Ni nini ship? What is cheaper there? Hapo hivi ndio ni lenye kwa chip huko hivi ni chip tu peke yake. Pesa gapi? 300. Kwa na madasi na uji? Mimi nataka po. Mandazi ni moja ni 50. Mimi nataka po. Na madasi 50 ya. Kila. Kama mnatuaibisha sio. Tuaibisha hapana tuwesi atuwesi. Hatuwesi. Mimi nataka. Bena watu wanakuja wanakula tu. Washa wakule hisi. Washa wakule hisi. Washa client mwenye alikuwa. Awasha akule kwani ku client si ni binadamu. Kuleni hiso, kuleni hiso hiso. Mam leftovers. Kuwasha wakule. Eh dhewe. Mam unatuaibisha. Mimi nipe pesa nikuje nimalize pesa huku kwa mgoro kagarani za shama. Hii ilikuwa ya nani? Mami ni nyanya. Ofa ya gani? Madasi 50. Madasi 50 ama madasi ni 25. Kwani mnadhani mnaweza tuibia juu mko na swimming pool? Mwanza tunao. Mnadhani mnaweza kuleni hisi Korea? Tunakula ile chakula umebakishia watu wema. Kula mkoja ama huko ja keke hedeke kabugi. Na ndio tikalimo. Si ulipewa pesa na dada. Sawa. Pesa hizi. Malizeni nikuje. Wacha wamalize. Nitaenda. Hakuna kitu unaniletea? Lakini haikai vizuri but ni sawa tu. Haikai vizuri ni watoto wako. Ni chakula za. Huyu alikuwa hapa kwani unadhani yako na ukimwi? Lakini chakula za mtu inaka ina zetu leftovers. Toka hapa. Okay. Mm, very nice. Hata kuna maji. Mukule, no, acha niwaambie. Mambo mengine si mambo kukula. Mukikula 6000 kesho utakula nini my son my daughter? Dada alikupea pesa yako. Pesa ya dadi ilikuwa ya shama. Dada alikuwa hata na deni yangu. Kutoshi ameacha duniani. Kula. Ndio yake. Doke. Leta mdomo na huku. Kula haraka. Ke. Ke. Mai. Unajua wacha ni waeleze mambo ya budget ni kitu rahisi. Jikunywa tu maji. Mama amenikulia nyama. Ona mnakulia watu nyama. Hmm? Mkure ni mtanipata bele. Ninaenda kubahari muambie baba yadu fanya mmekula. Mimi nakusema kwa dad. Oh. Juu ya nini? Sio alikupea pesa. Na tu. Na simu mmekula? Si washa nileta hii simu nipige picha nione fanya walikula nyama. Ah, mami chakula si yeye. Chakula yetu mama. Ama mwenyewe na iko yake. Acha mseme anything. Baba yadu anajua mmekula beef. Nitaka kuona na tu aliye. Mama sasa yote. Thank you unafanyia nini? Sasa njeni. Waacha wewe pia unatoka aenda huko. Yaani tukoja. Tukula hizi sasa tunyonya. Sasa hata mshinda kununua na bado za wenyewe mnakula kama mmenunua. Okay, aenda huko bwana acha kusumbua. Babako ako na 10000. Baba. Sasa mimi nakula mifupa. Hata sasa vieti. Sasa njoo bwana.